Raila Molo Odinga, Kimani Ichung'Wa, Kalonzo Musyoka na hao ambao ni viongozi mbalimbali kutoka mirengo mbalimbali ya hapa nchini Kenya kama vile Azimio, Jubilee pamoja na Kenya Kwanza wameweza kuonekana kwamba kwa mjini Nairobi ambapo Kimani Ichung'Wa anaweza kumkabidhi Raila Amolo Odinga ile document ama ukipenda mpenzi mtazamaji ripoti ya Nadco. Ni ripoti ambayo iliweza kufanywa mwaka 2023 baada tu ya mambo mengi kutokea nchini Kenya ili tuweze kuleta ile ambayo ni solution kama tu kwa lugha ya kimombo. Na tumeona kwamba rasmi siku ya leo ni siku ambayo Raila Amolo Odinga ameamua kuchukua ripoti hiyo ya Nadco ukipenda document ambayo mpenzi mtazamaji imeweza kuonekana kwamba imekuwa kwa muda mrefu ijaonekana na Wakenya angalau siku ya leo wameweza kupata nafasi fulani ya kuweza kuona kumbe kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ambayo sasa hivi tunavyozungumza Raila Odinga mwenyewe ashapewa ripoti hiyo ya Nadco moja kwa moja mpenzi mtazamaji. Mambo mengi yanazidi kuendelea, nitazidi kukupasha na nizidi kuletea habari hizi ambazo zazidi kuchipuka muda usio kwa mrefu. Baki na sisi na usisahau kuzidi kufuatilia habari zetu zaidi.